Thank you so much. We are still in Cherangany. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Leo tuko na mambo ya kustaajabisha kwa wale ambao mjawahi jua Bioprop FHB. Mbolea mfukoni. Hii ndio kazi mbolea mfukoni. Kando na kuongea mambo mengi, karibu sana. Ningependa wakulima ambao wako hapa kwenye shamba lao la hapa Cherangany musikie wanasema nini. Wakati mwingine mnasema tumeongea mingi sana, sasa ni wakulima waongee wenyewe. Tuanze na ndugu yetu. Mimi naitwa Moses Muturi na mahali hapa tulipo ni katika mto wa Kapterit, mahali ambapo shamba hili lilipo. Na mahindi haya mnavyoyaona ni yale ambayo tumeyapanda kwa fertilizer ya Bioprop. Tulipo tujulishwa habari zake, tarehe 9 tulipanda mahindi haya mwezi wa tatu. Na sasa kutokea hapo mahindi haya kama jinsi unavyoyaona, tuna matarajio mazuri sana kutokana na mavuno ambayo tutakayopata kutoka kwa Bioprop ambayo tuliyotumia mahali hapa. Imekuwa ni nzuri sana, na baadaye tukatumia kutop dress kidogo kama vile ilikuwa imeelezwa na daktari alipokuwa akitufunza. Hivyo hivyo tumefuata njia hizo, na hata kabla ya kuwa tumepalilia, ndio unaweza hata ukitazama chini hakuja kuwa na kupalilia, maana tumepanda kukiwa na jua na tukatumia maji ndio tulio mwagia wakati tulipanda, ndio iweze kuwa na germination. Na ina germinate vizuri sana tukitumia Bioprop, na ina germinate vizuri sana. Mbegu yoyote utakayotumia ita germinate vizuri sana. Hivi ndivyo tumejaribu na mbegu mbalimbali, makampuni mbalimbali, tumepanda shamba ndogo, na hii kama hivi vile unavyoona ni mojawapo ya ile imepandwa na hiyo mbolea na imefanya vizuri sana. Asanteni sana. Asante sana. Mkulima, tuelezee experience yako ya Bioprop. Sasa tunaambiwa ya kwamba hii ndio wakati wakanzu wametumia. Maoni yako, unaona vipi, na pia utahimiza wakulima wenzako mambo yapi kuhusikana na ukulima? Hii imenipendeza. Nimeitumia mara ya kwanza, lakini nimeona maajabu, miracles taking place. Hata ilikuwa wakati wa kiangazi, naweza kujivunia yale mahindi ninayo. Sijawahi kuwa na mahindi kama haya. Hayana mbolea yoyote, ni ila Bioprop peke yake ndio nilipanda nayo hadi kufikia wakati huu. Kwa hivyo ilikuwa na kiangazi, ni maji tu. Changamoto ilikuwa maji tu, kiangazi. Changamoto ilikuwa ni mambo ya maji. Sasa wakulima ambao kidogo tunasikia wanaendelea kutafuta mbolea, wako sehemu mbalimbali Kenya hii, kidogo pengine wangetaka kujua nini kinaweza kuwasaidia sasa, ama wewe kama mkulima ambaye umetumia Bioprop, unawahimiza vipi wewe kama mkulima? Nikimsaidia kama mkulima yeyote, ukiweza kuona mahindi yanatoa mahindi mengine yakitokea kando, ama mahindi penye imepandwa hapo chini inatoa sakas, unaita sakas. Sasa hivyo ni kumaanisha mahindi haya chakula ambacho imepata ni cha kutosha, na kwa hivyo hiyo fertilizer ambayo tunahitaji hiyo ya Bioprop, kama vile unaweza ona kama hii yote tunatoa tu kwa hii. Hata kazi kubwa ambayo tulio nayo ni ya kutoa hii, ni kumaanisha sakas. Kama tunatoa hivi, mahindi haya yanafanya vizuri, na ni fertilizer nzuri inayobebewa tu mfukoni nyepesi. Tulikuwa tukijaribu tu, hata nasi tulitaka tuone vile ilivyo, na kama vile mmeweza kuona kwa shamba hili imetufanikisha vizuri. Mahindi yametoshana yote kweli, hata si kama fertilizer ya kawaida, kwa sababu ukitazama shamba lote mahindi haya, hakuna mahindi yaliyo marefu kuzidi mengine. Tulikuwa tukidhani hiyo ni historia tu, lakini tumeona kweli. Mara nyingi mahindi huwa yanaenda yanakuwa mafupi sana mahali pengine, mengine ni marefu sana, lakini hapa shamba lote ni kama carpet imewekwa. Na pili, hata reba ni ndogo, hakuna watu ya kumwaga mbolea, wanamwaga nini? Si ni mahindi tu yenye umechanganya. Unaona umepunguza mfuko hapo. Kwa hiyo ni nzuri, ni ya faida sana. Asanti. Nitazidi kuendelea kuitumia. Asanti sana. Mkulima wetu ametumalizia mada ya leo. Anasema ya kwamba tafuta mbolea inaitwa Bioprop FHB. Usihangaike tafadhali. Wewe pia ingia katika msururu wa kutumia mbolea mfukoni, mbolea ambayo ni rahisi, inakurejeshea faida katika mfuko wako, kwa sababu kwa leba iko chini. Katika application yake itasaidia kuleta crop uniformity ambayo unaona, na mazao yatakuwa ni maradufu
unapoendelea kujipanga kama mkulima, tafadhali ujue kuna mbolea inaitwa BioProp FSG. Namba zetu za simu ni +254 718 280 938. Narudia, +254 718 280 938. Na pia ukiwa kwenye KFA, Kenya Farmers Association shop, anywhere in the country, uliza mbolea mfukoni, utajinyakulia mbolea yako ambayo itakusaidia katika msimu huu wa kupanda. Asanti sana, God bless you, wakulima wetu tunaopenda. Mungu awabariki sana.